kuna hii hapa story ambayo siku hii ya leo imekuwa gumzo kubwa zaidi mitandaoni, na ni story ambayo inamhusu mwimbaji na mkali wa R&B kutokea Idodomia ambaye anafahamika kama Bernard Paulo, maarufu kwa jina lake la kisanii kama Ben Paul, Ben Pize, mzee wa moyo mashine. Ben Paul kupitia ukurasa wake wa Instagram alionekana na mrembo wa kizungu akila zake bata katika hoteli ya kifahari, huku Ben Paul katika video hiyo akisindikiza na wimbo ambao unapatikana katika albamu yake ya Flamingo, albamu yake mpya kabisa ambayo ameiachia mwishoni mwa mwaka jana. Na katika albamu hiyo kuna wimbo ambao amemshirikisha mwanadada Fina, unaitwa I'm in Love. Hakika Ben Paul anaonekana yuko katika penzi zito na bibi huyo wa kizungu. Comment zikamwagika nyingi zaidi baada ya Ben Paul kushare video hiyo akionekana na mrembo huyo wa kizungu wakila bata katika hoteli moja ya kifahari. Moja kati ya watu ambao walikuja na kucomment hapa ni huyu hapa, anafahamika kama Mona Lisa TZ. Aliandika kuwa niletewe nyumbani basi wifi jamani, akaweka emoji za kucheka. Kuna huyu mmoja akaja kaandika my brother, huyu pia akaja kaandika homeboy, huyu ndo ubavu wako sasa, sio yule bikizee ulijua kupuyanga. Akaja huyu mwingine akasema hii sio poa mzee. Akaja huyu mwingine aka comment hapa akaandika ebitoke njoo uone huku mwenzio. Akaika emoji za kucheka. Hatari sana. Hii ni katika comment za wadau kuhusiana na video hii ambayo mkali wa midondoko ya R&B Ben Paul, Ben Pize, baada ya kuweka video clip akionekana na mtoto mzuri wa kizungu wa kila bata. Bila shaka Ben Paul inaonekana huyu ni mpenzi wake mpya. Asante, mimi naitwa David Kavindi.